Yagwan. Usimwage supu yangu aki. Asimbarani ni kambina mwaga. Ugali ndaa kulua kwa daka moja ama mbili. Ugali samaki, ugali samaki. Ana venye imeivia. Hiyo ni samaki. Wano na mwaga. Oh, wa? Hakuna. Shika ugali kidogo hii. I'm going to go to the house. Sumu siti. Yo nakula ugali na kisumu siti. Kali samaki. Mama tu pakua yote ba. Yo nakula ugali na kisumu siti. Kuna mgeni jioni. Morris. Kuna mgeni jioni. Maybe. Yo inaitwa mtwasi. Ni nyama, aina nini? Nakula bora ni nyama. Hii paka ni lete huku ni kuwewane kari. Unaza makingeni li kulanga design kama hii. Unapanga kari. Kono yangu. Unapanga kari aje. Mani mesawa kuweka pilipili. Kuya testu kari ukari. Nawe. Kama tujikuwe mani mpei pilipili hapa moja. Pilipili. Moja. Mwenye sanataka pilipili pia. Ah. Ume tu kikule. Bali nimekuwa ng'ombe. Hadi itashika mzuri. Mzuri ni hini unapikia nda. Hini changa mbona haileti katesti kazuri hapa. Morris. Mnaza kusweti. Leo mesaji pilipili. Hadi nashanga man. Ni umeoja kwa timboga. Ini nilikuwa nataka yeye kwa chumvi. Tuna nataka kwa chumvi. Nini? Na. Good. Inaa sambwa mafura. Alafu nyanya ziweka hapo kando na kitunguu. Unatoanga huku unatoa kunyama. Nipigie tu story mimi nikula. Mbona sasa hivi kwa taka kwa kama awele chumbani. Chumbani kwa kando. Kwa mafura ndio ndio tupige. Pika hivi. Aya. Ngo sawa.
na safe to power naona. Lakini niko sawa tu. Samaki nilikulaga 20 nilikuwa tutaza ni ngine nilikulaga 2016 samaki mimi nimekula kwa ndoto jana tu because uliweka kwa gani japo suli mimi nilikuwa nimeamka tujangamkie na ngoja niliona ngam then look up alikuwa katoa samaki ndambu jamaa ni samaki sio japo. Hata vendi ndo huko nilipata kwa meza. Ndaya kuanguka. Nime ndaya kuanguka, nimekuzwa. Nacha simu yangu kwa chini hata mtu akipiga tajua. Nimemisi Kisumu bwana mera. Nimemisi Uganda na Kisumu. Kisumu City. Ama hii ni samaki ya Migori. Hii samaki inakaa mahali penye meli huwa inafika ni wapi? Uganda. Mahali samaki kubwa kubwa zinatolewa Victoria. Najua imekula wangapi. Sisi tunaikula. Inakupea vitamin. Tanona kitambi. Samaki inakupea nini ya nini? Samaki. Protein. Protein. Kula sema hiyo ito vitamins. Sinyanya unakula na nini pia. Sinyanya inakupea vitamin. Ugali ni carbohydrate. Hapa tumechanganya. Maji ni maji. Nipata mungu pamoja. Ah. Tuwa tuone. Kule pani. Tuwa peleke Havana. Lai. Hiyo tatuja Havana hiyo. Hapo ni mmoja ninaamini ni samaki. Alikuwa alikuwa naamini. Alikuwa naamini na samaki. Eh, naanza kusweat man. Mlime inaisha. Ana mwili venye zinajenga poa. Bana ada hii. Tumezao kuomba. Hii inajenga hii. Na hivyo alijewe mwenzi wewe ndio foko ulikuwa na foko ombe leo. Wewe inaenda. Kula ugali. Na protect na save power. Ukikula ugali kubwa hivi. Kinipea gunia mahindi. Naweza kubebea hata 10. Ah, nimejibana. This one, huyu ndiye amekata. Naona vile mguu wa damu. Mwenye ushanga kumeza kuruka ruka.
Leo hakuna msamaha. Ona vile inaniangalia. Niangalie tu wewe. Umeweka hapo da? Umeweka hapo chini. Ungechanganyia na hizo samaki. Ungeacha yako niipe. Siwezi achia panya pa samaki. Eiba. Kitu umetoa ngili moja umenunua samaki alafu unasema uachie panya. Mimi napenda hiyo panya, sachika pia hiyo. Sika. Mimi nashangaa. Mwali mwali zimeokoka. Mimi ni za Mungu. Ini mapanya tutauzia wajakoya. Anaishi. Mingi aje. Mina zaidi mimi ni maji pa jini. Kani nimeka pesa ngapi? Kwa nini hiyo simu? Huu wa bedu. Mama imechoa imechileta. Ndio mabela hata jatuma. Ndam ruga ndam pigia. Ni samaki inaitwa aje bwana? Na kule lakini tujui jina yake. Tilapia. Sure. Lakini anaitwa. Nyama tu ndio naona tu ni nyama tu. Ni yenyewe ilikufa kitambo. Ya eating dead. Nimekula samaki lakini sijatoa nafupa. Mfupa hata moja. Nitakunyonga. Done. Hapa na mjamaa tuzeta ametupigia poa chakula. Ugali amepiga kama mluya. Samaki amepiga kama mluya. Samaki kama mjaluo. Ujamaa tuzeta alijulia hapa kupika ujamaa. Nafaa nifunze kupika hii samaki bwana. Mmoja nakula samaki wangia. Wewe ndio kuna the spirit of the Waluya. No, he knows table manners. Ugali enda amepiga lakini anajua anakaa na Waluya. Ameweka ugali kubwa. Anakaa hivi. Yenye mtu anakula hata anatoa kiasi na anajua amekula. Yenye pak, yenye panya yeze ruka hata. Eh, ugali yenye nimekula hii manu ukitumia kijiko hawezi maliza. Ukitumia kijiko. Unajua ugali? Kijiko inaenda polepole ba. Nafuku kule ugali ikimezwa mzuri bwana. Kijiko itakupeleka polepole hadi. Ai, hadi saa ngapi? Ngia ndio jaribu. Ongea man. Mmoja na kulanga kwanza ndio aongee. Sasa mmoja kubizi. Leo mmoja manager steering. Ni mama ni mwe ni mama. Ende magazeti na waika huko mnaona. Kula ugali na kisumu. Akina ina mfupa moja. Ndio malizo ugali. Hai bana. Hello Dan kwa tumbe ya tarajo ba. Bora tumbe ya tarana yako. Wanaishi, aishi, na mali zangu aishi. Gracias de las mías. Hola. Mimi ndio Mluya. Huyu ni Mtezedi. Huyu ni Muganda, huyu Muganda huyu. Akuli.
ameacha mlo ya ugali, acha nimuonyeshe venye wanafanyangi ugali. Ya Omere. Oh. Najua uwezi chukua mimi ni ulenganishe na jamaa. Wewe ni mwenyewe. Mimi ni mluya. Yaani ni mwagia pia maji yako hapa ni kunywa. From Kakamega. Lakini nasemanga wa Luhya Bungoma ninakula ugali sana. Ah, tufikie. Tosha mantu. Luhya Bungoma tufikie bwana. Wanapenda michele hapo. Ani kose. Wase aka ugali aka. Mm. Mimi nimeisha. Kino watu fikie sisi. Mimi nimeritaa mapema leo. Kakamega ndo number 1 kwa ugali. Wao mzina unaje? Wao ya Kakamega na wa Bungoma gani na wao ugali. Bana Kakamega bwana. Ugali nini? Ugali ni ugali tu. Akina bora ipatane. Akitu kwa the same tu. Wao wanatembea pia ugali. Yeye kula raga ugali man. Yeye anakula kama mwenye anakula sijui na romance dem. Najua. Pole pole ndio. Nakula kama mdozi. Pole pole ndio mwendo. Na papa mimi nikuwa mdozi kesho bwana. Kujifunza kula bwana, nitaenda ugeni ni haribu. Sasa nakulanga harake ndio. Wewe kwa jua kwa busy. Nitaenda ugeni chafue kila kitu bwana. Yaani nijifunza kula pole pole. Bye. Guys, bye. Namalizia hii ya mayangu ya samaki. Mwana wei mengara. Kile yo mengarisha mali. We? Kama nye mwoto. Eh? At least mwoto ya megaribu we. I compare. Yejiko zani ya kumeza kukari. Ayo ni mluya. Ayo ni ya mtanzania. Ya mtu wa Uganda. Na mtanzania pia mengara bwana. Sikini mulia machago kidogo hapa. Ana hii imebaki. Tunajua tarudia, tarudia baadaye. Unaribu sana. Nachafua hapa mahali bwana. Ndio. Timu Renard bwana.